Katika chombo chako kisafi, utachanganya viazi vilivyochemshwa, utaweka vitunguu maji umekata kidogo kidogo, vitunguu majani, utakwangua ganda la limao uweke, utaweka carrots kidogo, chukua yai lako uchemshe, kisha utalimenya ukate vipande vidogo vidogo. Kisha changanya hiyo, utaweka na njegere kidogo. Baada ya hapo utaweka maji ya limao kijiko kimoja au kiasi unachopenda. Weka chumvi, sukari na kisha kijiko kimoja cha mayonnaise. Baada ya hapo tutachukua mwiko wetu, tutakoroga mpaka viungo vyetu vichanganyike vizuri. Hii portion niliyotengeneza ni ya kumtosha mtu mmoja, lakini kama una watu wengi zaidi then utaongeza vitu vyako. Hii ni salad ya viazi au potato salad. Inaliwa kama unavyokula salad nyingine. Enjoy.